करूं हाय, कुछ कुछ होता है क्या करूं हाय, कुछ कुछ होता है। Hapana, vaa kwanza. Majani ya chai. What's your name on account of that? Alikuwa naye sasa naona kama nimechanganya hapa na majani ya chai. Ah, ndo basi tena. Ah, dukani si hapo tunaenda mara moja. Au hivi hivi tu. Hapana, vaa kwanza.